Endelea mbele ni kwamba familia moja katika eneo la Isebania, kaunti ya Migori, inalilia haki baada ya mwana wao kupigwa risasi na kuuawa kwenye maandamano hapo jana. Familia ya Anthony Macharia, ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Isebania, inasema kwamba Anthony alikuwa katika harakati za kununua vifaa vya kurejea shuleni baada ya kukamilika kwa likizo fupi alipokumbana na mauti. Familia ya mwenda zake inawalaumu maafisa wa polisi katika kituo cha Isebania kwa kutumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji. Nienda kufanya shopping ya shule, arudi aende shule leo jioni. Alikuwa kwanza alikuwa amefurahi, anarudi shule aende amalize mtihani, lakini suddenly wameshampasua moyo and he's no more. Nikapigiwa simu kwamba we ni mzazi wa Macharia, yuko hapa chini ameshutiwa risasi moyoni. Na sisi tulimpigia kura, mbona amegeuka kutulia watoto baba? Shatuwe wa mama, acha watoto kutumalizia watoto wetu. Naam, naarifiwa.